Diwani wa kata Ilemi iliyopo jijini Mbeya ameiomba serikali wasaidie kuboresha miundombinu ya barabara iliyopo ndani ya kata yake ili kurahisisha usafirishaji. Taarifa hii imeandaliwa na Imani ya Nyigulile na pia anatujuza. Hayo yameelezwa na diwani wa kata hiyo, Angelo Magoma, katika mkutano wa wananchi uliofanyika katika mtaa wa Masewe kata Ilemi. Mkoa. Yale mapungufu na mengine yote au mahitaji ambayo tayahitaji kwa wakati ujao, tunaomba kutusikilize. Sasa hivi hapa kuna shida ya barabara. Mvua zinataka kuanza kunyesha. Tumie nafasi hii kuomba hata mkurugenzi wa jiji atusaidie barabara yetu ya kuingia hapa. Hii ni ya dharura hii ambayo mmepatisha nayo. Lakini yenyewe ipo hapo chini, itakuwa inazunguka inaingilia eneo fulani liko hapo chini. Hatuko naomba ni kiasi cha kama mita 800, 900 hivi. Mkurugenzi atusaidie kuchonga ile barabara ili mvua zitakapoanza matilio siwe shida kuyafikisha hapa, japo kwa sehemu kubwa matilio tayari tumekusha yafikisha. Naye afisa mtendaji wa kata ya Ilemi, Skitu Robert, amesema kuwa wanaomba kuboreshewa miundombinu ya maji ili kuwa na chanzo cha uhakika cha kupata maji. Kata ya Ilemi tunaomba mamlaka ya maji safi itusaidie kuleta miundombinu ya maji kadri inavyowezekana ili tuweze kukamilisha mradi wetu kwa muda mwafaka. Lakini pia itatufanya tuwe na chanzo cha uhakika cha kupata maji. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zubeli Homela amesema kuwa amelichukua swala lao na atawasiliana na viongozi wa TARURA ili kuweza kutatua changamoto hiyo ya barabara. Tutawaambia meneja wa TARURA kama kuna dharura, kuna pesa za emergency. Haiwezekani tumejenga kituo cha afya, watu wanashindwa kufika kwenye kituo cha afya kisa barabara hamna. Kwa lazima tukitoka hapa tutamweleza meneja wa TARURA barabara lazima ipitike na majukumu haya ni yetu, lazima tufanye eza kwa kutumia nguvu zozote zile. Lazima tufanye. Hakuna kutufanyia ni sisi. Wao wanategemea kwamba barabara hapa imekuja kulimwa na nani? Wananchi walishamaliza kazi yao, walishachagua serikali ya CCM. Wamemaliza kazi yao. Sasa wanachotaka ni maendeleo tu. Kazi nyingine haipo.